mata mwili. Shia sana. Kamata mwili wa nasi. Oh, tukio la kaboshi. Angana na ndo. Eh. Amwende mata mwili ndio kwa jebe. Shia sana. Ni kwa Allah ya Mungu na majina. Kamata mwili ingina saka Allah ni kutia. Ndio ni mambo kwa hiyo kwa Allah. Kamata mwili kwa hiyo kwa Allah. Kwa Allah.